kwenye maeneo ambayo tayari yameainishwa kwamba sehemu ya mimba zisizotarajiwa pamoja na vizuia mimba, lakini pia tutaangalia pia masuala ya virusi vya ukimwi pamoja na vizuia mimba kwa maana ya contraceptives. Tutaangalia pia mahusiano yaliyoko kati ya virusi vya ukimwi pamoja na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo maeneo mengi tumeshazungumza au yameshazungumzwa na wazungumzaji waliotangulia, katika maana ya kwamba pamoja na kwamba tunazungumzia masuala ya virusi vya ukimwi, maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa hiyo eneo hili kutokana na uhusiano wake tutajaribu kulizungumzia. Kwa nini tuzungumzie masuala ya integration au muunganiko wa virusi vya ukimwi na maeneo haya ambayo tumeyasema, kwa maana ya contraceptives use, kwa maana ya GBV pamoja na unwanted pregnancy. Integration yetu iko kwa sababu za msingi kabisa ambazo tutaziona. Kwanza, sababu ya kwanza, tunajua hawa wasichana tunawazungumzia ambao aidha wako kwenye vyuo au wako kwenye taasisi mbalimbali au wako kwenye jamii, nao tunajua wanapata changamoto au wanaingia kwenye ujauzito, na uko uhusiano mkubwa kati ya ujauzito pamoja na changamoto zinazoweza kuhusiana na masuala ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwa kugundua muunganiko ulioko kati ya ujauzito na maambukizi ya virusi vya ukimwi au na maisha ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunaona ni muhimu sana hilo pia tulizungumze. Lakini sababu ya pili, tunazungumzia masuala ya vizuia mimba kwa maana ya contraceptives. Yako pia mahusiano ya matumizi ya vizuia mimba na virusi vya ukimwi. Kwa mfano, kushabiana au kukubaliana au kuwezekana kwa kutumia njia moja ya vizuia mimba kwa mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, au kutumia kizuia mimba kama njia moja wapo ya kuzuia mimba, lakini wakati huo pia kama njia ya kutumia kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo muunganiko ule ulioko unatufanya ni lazima sisi sasa tuweze kuweka huu mjadala hapa na watu waweze kujua ni kwa namna gani mazingira haya yataingiliana. Lakini tunataka pia tufanye integration kwa sababu ni ngumu, unaenda kwa ajili ya huduma ya virusi vya ukimwi au ukimwi, wakati huo pia unaenda kwenye huduma ya uzazi wa mpango, wakati huo pia unaenda kwenye huduma nyingine. Kwa hiyo inawezekana kijana alikuwa na wazo la huduma za virusi vya ukimwi, lakini hakuwa aware au hakuwa na taarifa kwamba virusi vya ukimwi pia vina mahusiano na masuala ya uzazi wa mpango au kuzuia mimba. Kwa hiyo wakati huo fursa unayompata kijana kwenye meza yako ndio nafasi pia unayoweza kumuingiza pia kwenye huduma zingine ambazo zinahusiana na huduma ile ambayo alifuata. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutumia muda ule kumpa kijana taarifa za kutosha, huduma za kutosha, ili kukizi mahitaji yake katika upana ule ambao kijana anahitaji. Lakini kama tunavyozungumzia pia, kwa nini tunazungumzia integration? Tunazungumzia pia kijana huyo huyo ambaye ana changamoto za kuingia kwenye ujauzito usiotarajiwa, huyo huyo pia ana changamoto ya kuingia kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa sababu tafsiri ya mimba ambazo hazikutarajiwa, manake lazima ulifanya sex. Na kama ulifanya sex, automatically ilikuwa ni unsafe sex. Sasa ilikuwa ni unsafe sex, tumepata majibu kwa sababu ya ujauzito ule ambao kutarajia ulitokea. Lakini fikiria ambayo magonjwa ngono ambayo hayaonekani kwa urahisi, fikiria maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo tuwezi kuyaona kwa urahisi, fikiria changamoto zingine pia ambazo tuwezi kuziona kwa urahisi. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza uhusiano wa unintended pregnancies pamoja na infection ya HIV kama ni sababu mojawapo ya kuona kwa nini tuunganishe hizo mada. Lakini huduma zote tunazozungumza kwamba HIV, contraceptives au huduma za kuzuia ujauzito pamoja na huduma zinazotokana na unyanyasaji wa kijinsia, zote ni muhimu kwa sababu zinalenda kutoa madhara au matokeo ambayo yanaweza kumuumiza kijana
Kwa hiyo ni lazima tuzishughulikie kwa pamoja ili tuweze kupunguza hizo madhara yake kwa upana wake. Lakini kama walivyokuwa watu wengine, hata wale vijana ambao au watu wengine wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wawe wanaume au wanawake, wanayo haki pia ya kupata huduma za kuzuia au za kujikinga na ujauzito. Kwa hiyo hilo ni swala la haki, haitegemei status yako. Una maambukizi ya virusi vya ukimwi, una maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni haki yako kupata huduma itakayokulinda na mimba ambazo hukutarajiwa. Lakini pia ni haki yako pia kukulinda, na ni haki yako pia kupata mtoto au kuwa na familia hata kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ninapozungumzia kupanga mimba, maana yake ni pale unapoamua ni lini sasa nataka nianze kuwa na familia, nataka niwe na familia kiasi gani, familia yangu itapishana muda gani, hiyo nataka lini niache kuzaa, na nitatumia njia gani sasa ili kujikinga na huo ujauzito. Kwa hiyo haki hiyo haijalishi hali yako ya maambukizi ikoje, kwamba wote wanayo hiyo haki. Lakini kama una special case kwa maana ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, bado unashauriwa kwenda kukutana na wataalamu kupata ushauri ili uweze kupata ujauzito. Changamoto inayotokea hapa ni nini? Kijana anapojua kwamba na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hayuko huru watu wengine wajue, kwa sababu ana hamu ya mtoto pasipo kujali sasa madhara ambayo yanaweza kutokea kwake, maambukizi mapya, madhara ambayo yanaweza kutokea kwa huyu ambaye anashirikiana naye kwenye mahusiano ya kingono, au matokeo ambayo yanaweza kutokea kwa mtoto atakayezaa. Lakini kwa sababu ya shauku ya kupata mtoto, basi anaamua kujificha, anaenda, then baadaye unatengeneza mzigo mkubwa zaidi. Lakini tunasema una maambukizi ya virusi vya ukimwi, una haki ya kupata mtoto. Lakini la pili, hizo huduma ambazo ni jumuishi, ni muhimu sana zizingatie jinsia. Tumeona hata kwenye data zetu, sio? Tunaweza tukaona maambukizi ya virusi vya ukimwi kati ya wanawake na wanaume, lakini tutazungumzia masuala ya HBV yanavyoathiri wanawake na wanaume, katika maana kwamba yako mahitaji maalum kati ya kijana wa kike na kijana wa kiume. Huo umaalumu ambao unaonekana, ni lazima mtoa huduma na ni lazima kijana mwenyewe pia ajilizishe kwamba anapoenda kwenye huduma, maswali yake yote yale ya msingi yamejibiwa kutokana na jinsi yake, kutokana na jinsia yake. Kwa hiyo mfumo ulivyo, ni lazima ujue mahitaji maalumu ya makundi kutokana na jinsi, kutokana na hali halisi walivyo. Hilo ni la muhimu sana. Lakini lingine, kijana mwenyewe ndiye atengeneze mahitaji, tusiwe sisi tunatoa taarifa. Katika huduma jumuishi tunataka kijana mwenyewe, hata kama tutachokoza, lakini yeye atuoneshe anahitaji nini, na kutoka kwenye kile anachokihitaji sasa mjadala uanze na tuone namna gani tutasaidiana, ili hata pale tunapokubaliana, kama ni mabadiliko ya tabia, kama ni chochote, yeye ndiye aliyetengeneza mpango ule wa kwenda kupelekea mabadiliko ya tabia. Changamoto ambayo tunaikuta ni kwamba sisi watoa huduma na watu wengine tunawaelekeza vijana cha kufanya. Sasa ule umiliki wa maelekezo unakuwa ni mgumu kwao, na hatimaye unakuta hatuwezi kufikia yale malengo. Kwa hiyo huduma jumuishi ni lazima pia izingatie kwamba kijana ndio msingi wa huduma inayotolewa na mahitaji yale ambayo yanahitajika. Lakini ni lazima huduma tunazozitoa zizingatie evidence, kwa maana ya fakti na data na nini. Tumeshaoneshwa hapo, tunaona ni kwa kiwango gani wanawake wa labda kwenye HIV, lakini tunapozungumzia pia unintended pregnancies, tunakuta wanaoathirika zaidi ni hawa wa vijana, lakini pia ni wasichana. Sio kama, kwa hiyo hivyo vitu vyote hivi ni vya msingi sana vya kuangalia, na ndio vituongoze katika huduma, na sisi pia tunapotafuta huduma kama vijana pia tuone pia changamoto ambazo tunazo, hizo ndizo zitupeleke pengine kwenda kuzitafuta hizo huduma. Lakini iko changamoto ya unyanyapaa, iwe kwenye huduma za kuzuia mimba, iwe kwenye huduma za zinazohusiana na virusi vya ukimwi, lakini hata kwenye huduma zinazotokana na unyanyasaji wa kijinsia. Kijana anaenda, maswali anayoulizwa yana irritate, mwisho wa siku anasema nikienda pale ni kama anaenda kujiexpose. Kwa hiyo unakuta anaondoka apati zile huduma. Sasa tunataka wale wanaotoa huduma hizo wawe na knowledge na skills za kutosha kuweza kukava maeneo yale yote, na kujua kwamba wale vijana watakuwa huru na maeneo yale unyanyapaa haupo. Kwa hiyo huduma jumuishi pia manake zinamsaidia mtoa huduma kuwa na mapana
katika kuelewa mahitaji yake katika mapana, lakini katika kutoa huduma zenye ubora. Mwisho kabisa, huduma hizo lazima ziwe na uendelevu. Ndio kwa sababu hiyo kwenye program tunakuwa kama mnavyofanya kwenye miradi pia hata tayari nao, kuna waelimisharika, kuna watoa huduma kwenye jamii, kuna watoa huduma kwenye vituo vya afya, kuna watoa huduma wa masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Hizo zote ni kuhakikisha kwamba pale anapoishia mtoa huduma wa afya, kuna mtu mwingine anatakiwa aendelee. Pale anapoishia mwingine, kunatakiwa mwingine aendelee, kwa sababu tunasema integration maana yake ni comprehensive. Na comprehensive ni maana yake inagusa ile multiple needs ya kijana aliyekuwa nayo. Hilo ni la muhimu sana. Kwa hiyo hilo tunalifanya leo liko in line na mpango mkakati wa 2025 Tanzania Development Vision 2025 pamoja na Sustainable Development namba 3, lakini namba 4 na namba 5. Katika maana ya kwamba hakuna leo university inasema tunataka kupata academic excellence kama hawa vijana hawana afya. Fikiria billions of money, juzi nimesikia loan board wametoa billions of money kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kwenda kuinvest kwenye ada zao na zile. Return itatoka wapi kama kijana anatoka pale yuko desperate, anatoka pale afya mbovu, anatoka pale ana HIV. Kwa hiyo ni lazima tunapoinvest kwenye resources zingine tu invest pia equitably, siseme equally, nasema equitably according to the needs kwenye eneo la afya, ili tupate return sasa ile ya investment ambayo tunaifanya. Kwa majengo billions of money, walimu billions of money, computer system billions of money, ada billions of money, lakini uprotect hiyo product. Utaprotect hiyo product namna gani? Just a peanut ukitoa ukaenda kuinvest kwenye HIV sexual reproductive health programs kwenye higher learning, tayari umesecure the billions of money ambayo umeinvest kule, na tayari tutafika kwenye lengo la 2025 na tutafika kwenye SDGs, Sustainable Development Goals. Kwa hiyo mnaweza mkaona hizo nani namna gani zinaenda pamoja. Na the same kwenye personal goals ya kijana. Uwezi kufikia kwenye malengo kama hujainvest pia kwenye afya. Ni kazi bure. Hata kama utakuwa na number of A's, GPA iko vizuri, lakini afya ndio mtaji wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuzingatia. Na tunapozungumzia na unwanted pregnancy na contraceptives zinahusiana sana, lakini changamoto kubwa inayotokea kote kwa kwenye higher learning, kwenye institution na kwa maeneo mengine, matumizi yako chini. 17% ya vijana wetu ambao wako sekondari na kwenye higher learning wapo kwenye unmet needs za masuala ya contraceptives. Kwa hiyo hao wote tunawamisi kwenye huduma. Kwa hiyo hawa ndio wanaopata unwanted pregnancy. Hawa ndio wanao attempt kwenda kwenye abortion. Hawa ndio wamama wa kesho, na baadaye complications ni nyingi saizi kwenye masuala ya uzazi kwa sababu ya changamoto kama hizi. Kwa hiyo tunahitaji kuinvest huko ili tuweze kuokoa hiki kizazi na tuweze kufanya nani yenye tija. Sasa wakati masuala ya mimba yanaongezeka kwa vijana, mimba zile zisizotarajiwa yanaongezeka, matumizi pia ya contraceptives yanashuka. Na hiyo ni unategemea. Kama contraceptive iko chini, mimba itafanya nini? HIV pia inajibu, kwa sababu contraceptives zingine zinafanya dual protection. Itakukinga mimba, itakukinga na HIV. Nimeshaona pale 80% kwa wasichana na nimeona ile the rest kwa wavulana. Kwa hiyo ni once unapoacha kuinvest kwenye component moja, maana tayari una affect zile component zingine zote. Kwa hiyo rai yetu kwa universities wanazo resources, waingize kwenye mipango yao. Wa plan for it kama wanavyo plan, kama wameweka communication skills compulsory, ICT compulsory, why not sexual reproductive health, HIV and life skills compulsory? Kwa ni wito wetu kwa wadau wote kuona ni kwa namna gani ile multi-sector ameizungumza pale wana play role, na we have a reason, tuna data, tuna nini, tunahitaji hilo walifanyie kazi. Lakini kuna high rate of contraceptive discontinuity. Anatumia leo, kesho kutwa ameacha. Either hazipatikani au ameamua tu aache kwa sababu ana comprehensive knowledge ya matumizi na kuna kuzoeana na nini, leo condom, kesho pekupeku. Kwa hiyo mambo kama haya nayo ni changamoto, kwa sababu tunahitaji pia tujue ni vitu gani hawa vijana wanakutana nazo. Urahisi wa kupata hizo huduma ukoje? Lakini uelewa wao kwenye matumizi ukoje?
mipango yetu ya kusupply na kumonitor ikoje kama taifa, kama institution, kama wadau. Hiyo ni muhimu sana. Iko problem ya stock out, lakini kuna unfriendly family planning services. Watu wanadhani wakienda kwenye contraceptive services yanaonekana yeye ni mzinzi. Lakini we know they are doing, na hakuna hata mmoja alitoka anaenda kumwambia mzazi wake sasa leo nimeanza rasmi au profesa wake, profesa sasa leo nimeanza rasmi. Hakuna. Lakini matokeo yanatuonesha HIV juu, unintended pregnancy juu, na problems zingine related to sexual, haya yanatosha kutusaidia sisi kujua kwamba liko tatizo mahali. We need to take action as a nation, as in an institution, as an individual, as a parents na watu wengine kwa pamoja. Lakini kuna social cultural norms ambazo pia ni problems ambazo zinawafanya wengi waonekane wako guilty wanapo search hizo service. Hiyo ni service kama service nyingine, kama yule service unaenda kula ugali, na hiyo nayo ni the same kwa sababu is the basic needs, na tunajua human being na sexuality is the nature, and wanasema you cannot create it, you cannot destroy it, but you can control it. And you can control through information, education, skills. Na ukishindwa, you can go to another alternative. HIV contraception, HIV and the contraception, tumeona hapa. The uptake, kama nilivyosema mwanzo, iko chini. Kote. Contraception services and the HIV services. Zote ziko chini. Lazima upate unintended pregnancies. Lazima HIV prevalence ipande. Lazima malengo ya taifa ya sambaratike. Sasa hilo ndo ni jambo la msingi. Na tumeona comprehensive knowledge is below 50% kwenye HIV kwa vijana. Kwa hiyo this is another problem. Then we need to search more. Na vijana wengi wanaamini kwamba wanajua, wana shida, haya mambo yamezoeleka. Lakini yanabadilika kila siku na hatujui, and we need to learn. Kwa hiyo mimi nasema bravo kwa wale walio kwenye mtandao, kwa sababu that's the only way wanaweza kupata. Aina university examination, lakini this is the life study and the life saving knowledge. Kwa hiyo they need to get it. Lakini tumeona unfriendly environment, nilishasema kule juu, stigma na discrimination is another problem. Integrating family planning into HIV services is an important among the people living with HIV. So this is very important. Tunapambana na moja lakini tunasahau na hiyo nyingine. Ina uhusiano mkubwa, nilishaieleza mwanzoni. Kwa hiyo nadhani ni is better pia nao waweze kunaniyo. Lakini kwenye GBV tumeona kuna changamoto ya management ya SRH and other HIV AIDS related issues. Not comprehensive. Kijana amepata GBV, anaenda wapi? Mifumo ile iko rafiki? Lakini je, kuna ile mifumo inayemprotect kijana baada ya kulipoti alipofanyiwa GBV? Hapa tunazungumzia legal system. Je, kwenye health service system, je, kuna mahali ambapo kijana akienda atapata comprehensive services ambayo itasaidia kumlinda na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mimba zisizotarajiwa, psychological problems na hivyo vyote hivi atavipata? Huyo kijana anaenda wapi? Unaona? Kwa hiyo system hizo unakuta haziko open, haziko powerful, ziko weak, vijana wengi wanabaki na maumivu yao. Mimi nimefanya interventions kwenye universities nyingi Tanzania. Kuna session moja ambayo tuliwaambia vijana watuambie their experience mbaya na experience nzuri aliyopata kwenye sexual reproductive health related issues. Then you can see tunamisi vijana, lakini tunamisi vijana kwa sababu system hazitambui vijana wanayo matatizo mengi sana ambayo tunahitaji kuyaddress sisi na wao kwa pamoja. Lakini mifumo yetu haiko vizuri, na wakati mwingine wanaweza kukuambia wewe ulienda kutafuta mwenyewe, lakini sivyo. Kwa hiyo DBV victims wanakosa ile comprehensive services kama psychosocial, medical services, legal services, protection of DBV survival, etc. Tunahitaji tuone ni kwa namna gani hiyo. As a result, unakuta wengine wanatengeneza revenge. Mwingine anasema tu sasa nimeshatendwa basi najiachia potli mbali. Unakuta watu wana lose hope, na wengine wana remain silence wakiendelea kuumia bila kutafuta msaada wowote. Kwa hiyo the way forward, tunajaribu kwa advice kwamba kuadopt hizo nani programs za HIV, sexual reproductive health, GBV and the life skills, either kwenye curriculum na vile vyuo kama ambavyo havina policy, vihakikishe hizo policy zipo, na kama zipo zifanyiwe kazi, lakini ziwe shirikishi pia kwa wale wanao beneficiaries wenyewe. Lakini kuwe na equitable resources distribution for HIV contraceptives and
GBV programs kwenye vyuo, wasifikiria academic tu, hata hiyo pia inagusa maisha ya watu. It's life saving interventions, ni muhimu sana. Tutasomesha lakini mwisho tutapoteza. Capacity building to institutional management. Wakati mwingine tunafikiri wanajua management. Wakati mwingine wanahitaji pia wale ambao wako kwenye field wakae nao, wazungumze nao, waelewane kwa pamoja, waplani kwa pamoja, then wajue kumbe nao wana role ya kuplay. Staff, dean of students na timu yake, kuna staff service provider, healthcare workers, kuna staff wanaozunguka kwenye maeneo yale, nao ni muhimu sana pia wawe capacitated kwa sababu tayari ni familia ile, wanahitaji kujua na kila mmoja ajue ana role ya kuplay. Lakini kuna kuimprove pia institutional counseling unit. Tuhakishe pia wale wanaofanya counseling na unit kama ziko weekly ziwe revived, lakini wanaofanya counseling wawe competent, wanajua na wanaweza kumanage mahitaji ya vijana. Na mwisho tunaweza tukasema use your student wenyewe washirikishwe kwenye hizo planning ili wawe part and parcel ya kile kinachoendelea. Tukifanya hivyo tunaweza tukafikia kwenye malengo.